mpya zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na habari. Leo ni siku ya kipekee ya siku ya mwanamke duniani. Mengi yamesemwa kupitia risala aliyosoma mkurugenzi wa halmashauri Bi Agnes Mkandia. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania na dunia yote. Katika uumbaji wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, lakini aliyeanza kushuka duniani alikuwa ni mwanamume. Wanamume kama kawaida yao waliambiwa wasile tunda. Wewe kama uliambiwa usile, kwa nini umekula? Baadaye wanasema mwanamke alimshawishi. Mwanamke hakuwepo wakati mwanaume anaambiwa, kwa hiyo alikuwa hajui. Kwa hiyo wanaume tunawapenda sana, lakini mpunguze kidogo kutuonea. Sasa niingie moja kwa moja kwenye siku ya leo ambayo mada kuu yetu au kauli mbiu inasemaje jamani? Wangapi mnakumbuka kauli mbiu? Eh, kuna mtu anakumbuka meza kuu? Haya, mseme. Uelekee uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Mpigeni makofi mwenyekiti wa halmashauri. Sasa mimi naenda moja kwa moja kwenye vitu vitano. Ili kauli mbiu yetu hiyo iwe hai na iwe halisi, wanawake wanahitaji mambo yafuatayo ambayo serikali imefanya, lakini bado tunahamasisha na halmashauri iweze kufikia pale ambapo pamebaki katika kazi kubwa na nzuri ambayo imeshafanyika. La kwanza, sasa hivi tuna dawati la jinsia katika kituo chetu cha polisi, na kupitia dawati hili la jinsia tunakemea kila namna ya unyanyasaji wa kijinsia, gender based violence. Tunaikataa katika jamii yetu ya Kitanzania. Wanaume, ipo namna ya kuongea na mwanamke hata kama amekosea. Na wapenda wanaume wa pwani, wao wanampiga mwanamke na kipande cha nini? Cha kanga. Sasa wao wanarusha ngumi lote hilo. Mwanamke ni kiumbe delicate, kiumbe kizuri. Mungu amekuwekea huwa ndani ya nyumba. Unaanza kulivuruga litapendeza tena. Mwanamke huyo huyo amebeba mimba, kakuzalia watoto, na wewe unaitwa baba fulani, unajisikia sifa, unampiga tena kweli? Naomba sana tuepuke jambo hili. Lakini mwanamke huyu si ndio starehe yako mwanaume? Sasa kama ndio burudani yako, unaipigaje burudani yako? Mimi siwaelewi, unajua? Siwaelewi kabisa. Naomba tukatae unyanyasaji wa kijinsia. Na wewe mwanamke unayenisikia, uwe kwenye viwanja hivi au upo nyumbani, fika haraka sana kituo cha polisi. Lipo dawati lenu iwapo unanyanyaswa na mwanaume, anakupiga, anakudhalilisha. Lakini kingine, wanawake, nimeona wengi sana mwanaume akikufanya hivi hivi unakimbia, unaacha mali, unaanza kudai. Dai ukiwa huko huko ndani. Hivi kweli utaondoka alafu udai vitu? Kwa hiyo naomba sana. Lakini mimi sio muumini wa kwenda kudai mali au kupigana. Mimi ni muumini ninayeamini dini ya Kikristo, lakini dini ya Kiislamu pia inazungumza habari ya kuheshimu wanawake. Wenzetu wa Islamu wameenda hatua ya zaidi, wanasema mbingu zipo kwenye miguu ya mama zetu. Kweli sio kweli? Pepo ndio hiyo mbingu, pepo hiyo hiyo. Sasa kama pepo iko kwenye nyayo za mama yako, mwanamke yoyote ni sawa na mama yako. Epuka kumnyanyasa ili usiende jehanamu. Jambo la pili, kuna swala la kukeketa watoto wa kike. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, tufungane mikono, tushikane, tufunge vibwebwe, leta vibwebwe, tukatae watoto wetu kukeketwa. Mtu anakuambia hicho kilichokaa katikati ya miguu ya mwanamke ni najisi, lakini hicho hicho anakitafuta. Tukatae swala la kunyanya la kutahiri, wanasema kutahiri, circumcision na kadhalika, yana majina mengi sana. Mimi jambo hili linaniuma sana. Mnamsababishia mwanamke, wengine wanapata fistula, unakuta mkojo unatoka uzeeni, mama anateseka.
na mbaya zaidi kuna wanaume wengine wabaya wanatumiwa na shetani, wanaomba wanawake mapenzi kinyume na maumbile. Yote hii ni unyanyasaji wa kijinsia. Zipo ndoa zimevunjika baada ya mwanamke kukataa unyanyasaji huu. Mimi kama mwanamke naongea kwa uchungu sana. Wanaume, Mungu aliwapa wanawake kama wasaidizi, aliwapa wanawake ili msimame nao Mungu aweze kuwabariki. Msiwatumie tena wanawake kama namna ambavyo mnafanya sasa katika dunia hii iliyojaa uovu, iliyojaa uharibifu. Naomba sana walimu, wazazi, walezi, jamii, majirani, vyombo vya dola, tushikamane kukataa ukeketaji wa watoto wa kike. Wengi wanablidi mpaka wanakufa, tena wanakatwa eneo hili zuri kwao katika mazingira mabaya, na wengine wanapata maambukizo ya ukimwi kwa sababu kale kawembe kanakatia watoto watano mpaka sita. Jamani, mtoto wako ni mzima, ni salama, unaenda kumkabidhi shetani, anaenda kumfanyia ukeketaji, anamwashia na virusi vya ukimwi. Hivi Mungu akikuangalia wewe mzazi anakuonaje? Jambo hili tulikemee ndugu zangu, lakini narudia tena, hiyo ndio starehe ya mwanamke. Lazima tukatae jambo hili wote kwa pamoja. Wanaume wamekuwa very selfish. Wao wanataka tu wafurahie, lakini wanawake wasifurahi. Mimi naomba niliweke hili wazi kabisa, tukatae na vyombo vyote vya dola, viongozi wa dini, wa Kristo kwa Waislamu, wote tushirikiane misikitini na makanisani, tukatae unyanyasaji huu wa kukeketa watoto wa kike. Swala lingine ambalo lipo mbele yetu katika kufikia kauli mbiu hii ni swala la viwanda. Mkurugenzi mtendaji, mwenyekiti wa halmashauri, hongereni sana. Mmetoa zaidi ya milioni 40 katika kuwawezesha wanawake kiuchumi. Na awamu inayofuatia sasa, pesa hizi zitatolewa kwa wale tu wanawake ambao wameanzisha viwanda vidogo vidogo. Ninawaomba wanawake tukae katika vikundi ili tuweze kupokea pesa hizi za Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ili tuweze kufanya miradi yenye kuleta mnyororo wa thamani kuongezeka kupitia viwanda vidogo vidogo. Hivyo kina mama, naomba sana mlikumbuke hili. Jambo lingine ambalo ni changamoto kubwa ni swala zima la umiliki wa ardhi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli alishatangaza wakati ule anaomba kura pale Jangwani, na alisema kabisa mwezi ule wa 8 kwamba kumiliki ardhi ni haki ya kila mtu, mwanamke kwa mwanamume. Kwa hiyo kama kuna mwanamke yoyote ambaye ananyanyaswa, anazuiwa kumiliki ardhi, hilo ni kosa la kisheria na huyo mtu anatakiwa kushtakiwa. Na leo ninao furaha kubwa sana, namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Kemwe Steve ametuletea wanasheria kutoka mkoani, mmesikia hapa wakijitambulisha, kwa ajili tu ya kuja kusikiliza kero za wanawake. Toka asubuhi wamekuwa hapa na wameniambia wameshafikisha mali wanawake zaidi ya 60 ambao wameshaonwa. Jambo hili ni faraja kubwa sana kwangu, kwa sababu ndicho kilikuwa kiini cha kutafuta siku ya leo tuwe na kitu cha kihistoria ambacho tumefanya kwa ajili ya wanawake. Wilaya inaongozwa na wanawake kwa 99%. Tulikuwa tunatamani sana leo hii wanawake wakakumbuke kwamba siku ya leo walikuja wanasheria kutusikiliza. Ndugu wananchi, ndugu wanawake, usikubali unapoambiwa kwenye mirathi hii wewe hutakiwi kurithi kitu, wakati mali hizo umechuma pamoja na mume wako. Usikubali hata kidogo. Kimbia haraka kwa hao watu wa paraligo, lakini kimbia pia kwenye dawati la jinsia na maeneo mengine ili usaidiwe kupata haki yako. Ukinyamaza inakula kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake wenzangu, naomba sana tusilie uvunguni, tuinuke, tuweze kupaza sauti zetu, tuweze kusikika, tupaze sauti tusikike.
Ndugu wananchi, jambo lingine ambalo ni kero kubwa kwa wananchi ni biashara ndogo ndogo. Biashara za wanawake hazijarasimishwa, lakini pia kumekuwa na vikero vya kodi ndogo ndogo. Kwa heshima na taadhima, nimpongeze Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mheshimiwa huyu rais wetu, alikataza kodi ndogo ndogo kwa mama amebeba tenga la mchele, la mboga mboga kodi, la mihogo kodi. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wa halmashauri kupitia zile sheria ndogo ndogo za halmashauri. Wamehakikisha kwamba wanawake hawatozwi kodi kwa vitu vidogo vidogo, viushuru ushuru hivi na kadhalika, ambapo havina lengo la kumuinua mwanamke maskini. Lakini lengo lingine, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi wako, ninawapongeza sana kwa sababu mmeniambia sasa hivi mmetenga eneo kwa ajili ya biashara za wanawake. Naomba jamani wanawake, hilo eneo litakuwa la viwanda vidogo vidogo, ili mwaka kesho tukutanie huko, tusikutane tena huku, tukutane kwenye eneo letu la viwanda vidogo vidogo na mkutano wetu wa siku ya wanawake duniani mwaka 2019 tutafanyia katika viwanja hivyo. Mpigeni makofi mwenyekiti wa halmashauri. Jambo lingine, ndugu wananchi, ni swala zima la mikopo ambayo ni rafiki. Yupo hapa meneja wa NMB na meneja wa CRDB. Naomba sana, kauli mbiu ya mwaka huu inalenga vijijini. Wanawake wa vijijini wapewe mikopo ambayo inaendana na mazingira yao ya kiuchumi, ya kisiasa na ya kijamii. Unapompa mwanamke wa huku mkopo sawa na yule wa Dar es Salaam au wa Morogoro mjini, baadaye mnaishia kunyang'anya magodoro, TV na vitanda. Naomba tuwe sasa na mpango endelevu ambao utakuwa ni rafiki katika kumsaidia mwanamke kupitia mkopo utakaompa, ili uwe mtaji na ukawe baraka kwake na wala sio laana. Usisahau kusubscribe Wonja TV.